Ya Mola wangu ya Rabu nisamehe, mimi ni mja wako ya karimu, wewe wajua mimi nilipo, lakini dhambi zangu ya ilani historia cha Lamu na viunga vyake, lango kuu la Afrika Mashariki, Mombasa na viunga vyake, mpaka wa Kenya na Tanzania, Lungalunga na viunga vyake, Pemba, visiwa vya nchi jirani ya Tanzania, kote huko Radio Salam ina kuangazia. Stesheni inayoangazia maisha hapa pwani, 90.7 Radio Salam inakuangazia. وتحت أقدامك مناي كل نبضة تحكي يما إيها حبك يا غلاي جنة الدنيا يا أمي وتحت أقدامك مناي كل نبضة تحكي يما إيها حبك يا غلاي كيف أوصف لك شعوري صدق حبري يا وفاي مهما رتبت المعاني تاهي حرفي يا سناي كيف بوصف لك شعوري وصدق حبري يا وفاي مهما رتبت المعاني تاهي حرفي يا سناي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسكليزاجي إشارة توشا هواني kipindi ni hadhi ya mwanamke kwa nashid hiyo ya jannati dunia ya ummi ya kwamba pepo ichini ya nyayo za mama zetu. Basi msikilizaji, kwa kuwa ishara hiyo tayari imeshaashiria kipindi hicho kipo hewani, ukiwa nami Omar Abud, nami sipotezi muda zaidi ila ni kuchukua fursa hii kwa heshima na taadhima Alhamisi hii nyingine kuweza kukukaribisha katika kipindi hadhi ya mwanamke kwa ajili ya kutufanikishia basi kipindi hicho na kutungamua masala mengi sana ambayo tunajiuliza pamoja na kutupanua upeo wa ufahamu katika masala haya ya mwanamke katika dini. Si mwingine ila ni Sheikh Khalid Balala ambaye ndiye yupo tayari katika studio kama ilivyo ada na desturi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2 hadi mwendo wa saa 3. Kwa mlahaka ulio mwema, roho safi na moyo mkunjufu, karibu sana Sheikh Khalid Balala katika kipindi hadhi ya mwanamke.
الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasikilizaji watukufu wanaofuatiliza kipindi hichi kupitia idhaa ya Radio Salam na kupitia kwenye mitandao, kwanza inatubidi tumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah thumma alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu wa ashhadu man la nabiyyun ba'dahu sayyiduna wa qa'iduna wa qudwatina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam tibbil qulubi wa dawa'iha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiya'iha salla alayka Allahu ya alam al-huda wa huwa al-mab'uth li yutammima makarim al-akhlaq wa huwa as-sadiq al-wa'd al-amin. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى جميع الأنبياء والرسل صلوات ربي وسلامهم عليه مجمعين وارض اللهم عن آل بيت رسول الله الطاهرين الطيبين وأمهات المؤمنات أزواجه الطاهرات وصحبه الأوفياء وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضي الله عنهم وعنا أجمعين آمين. الحمد لله. Waumini watukufu, wasikilizaji, mabibi na mabwana, tunamshukuru Mola muumba wa viumbe vyote na tunamtakia rehma na amani mjumbe wake wa mwisho Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, rehma na amani zimshukie yeye pamoja na mitume na manabii waliotangulia. Waadhi wa leo biidhnillah tunaendelea kutoka kwa sura ambazo jana au waadhi uliopita kuhusu sura ya 47 na 48 na 49, nayo ni surat Muhammad na suratul Fathi na vile vile suratul Hujurat, na vile vile tutapata leo mfano wa maelezo muhimu ya sura ambazo zinaambatana sawa sawa na sura hizi tatu, nayo ni sura ya 31 suratul Luqman na sura ya 33 suratul Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ya kuwa Qur'ani hii inaongoza watu katika mambo yalo bora zaidi kuliko kila kitu chengine, kwa sababu mwenye kusoma Qur'ani na kuifahamu na kuizingatia na kujaribu kuitekeleza hufaulu 100%. Ndiyo hapo Mungu anatuambia, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, it is the best way of life, njia ilo bora kuliko nyingine. Na njia yetu sisi wanadamu tuko juu ya ardhi hii kwa makusudio mawili. Jambo la kwanza, mwanadamu ndiye mhusika mkuu juu ya ardhi. Sababu ya huyu mwanadamu kuumbwa ndio sababu ya dunia na mbingu na malaika na kila kitu kuumbwa. Malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaalie huyu mwanadamu kuwa ndiye msimamizi wa majenzi ya dunia ili atakasike, na ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaalie kufaulu kurudi kule. Ndio Mungu anatuambia katika suratul Mu'minun, alladhina yarithuna al-firdaus, wale ambao watarithi. Urathi hupewe mtu ambaye tayari kushakuwa kuna utangulizi. Baba yetu Adam alikuwa peponi, na sasa sisi Mungu anatuomba kuwa tufanye bidii ili turudi kule peponi ambapo alipokuwa Adam biidhnillah ta'ala. Allahumma ij'alna min alladhina yafuzuna bilfirdaus biidhnillah ta'ala. Kwa hivyo tunaona makusudio ya kwanza, Allahu subhanahu wa ta'ala anatufunza vizuri sana, anatuambia kwa kuwa huu mfumo ni kwa sababu mwanadamu ndiye mhusika mkuu juu ya ardhi, na madamu yeye ndiye mhusika mkuu, basi Mungu hakumwata kiholela. Mungu ametukua dhamana ya kutuonesha njia ya kupita. Mwanadamu angekuwa ni mgeni duniani, pangekuwa hakuna uongofu wa Qur'ani na maongozi ya Mola muumba Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ana kiwango fulani kidogo cha kuweza kujitegemea au kujua,
lakini mna mengi ni lazima afafanuliwe na Mwenyezi Mungu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wazi katika sura ya 22, walillahi qasdu sabil. Na ni juu ya Mwenyezi Mungu kukuonesha njia ewe mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu juu ya ardhi mume na mke, uongofu wake na kufaulu kwake ni ufafanuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kukaa tukafuata maisha ya kidunia alafu tukapotea. Maisha ya kidunia yenyewe ni mafupi. Na hata mwanadamu akataka kuishi miaka 100 au zaidi, hapana tabu, ila lazima aishi vizuri. Kila jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Qur'ani, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Katika kila neno la Qur'ani ambapo pana usahilishaji, jambo ambalo lina urahisi, Mungu anapenda kurahisisha mambo, anatumia neno yuridu Allahu. Mungu mwenyewe awatakia mema, Mungu awatakia hili na lile. Kuna maneno Mwenyezi Mungu amependekeza yafuatwe, na kuna maneno mengine kidogo amependekeza lazima, amelazimisha watu wayafanye, kwa sababu tusipofanya hivyo tutaharibikiwa. Na haya tuayaona kwenye ulimwengu wa kileo, tumeharibikiwa sana, ni kwa sababu hatuko katika ule mfumo wa Mwenyezi Mungu aliosema yuridu Allahu. Mwenyezi Mungu awatakia hili, na Mungu atupenda zaidi ya baba na mama wanavyopenda watoto wao. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipita pahali, akakuta mwanamke amemkumbatia mtoto huko anampa maziwa ya kifua, amejifunika yule mtoto au amefinikwa yule mtoto. Akawauliza watu wale waliokuwa naye, amwambia ya ashabi, enyi wenzangu, huyu mama afanya nini? Akamwambia yumpa mtoto wake maziwa. Akasema mwaonaje tumnyang'anye huyu mwanamke huyu mtoto? Akasema hawezi kukubali, atatupiga au atatuka, lazima kutakuwa kuna vita hapo. Basi akawaambia, Mungu yuwapenda nyinyi zaidi ya huyu mama anavyopenda mtoto wake. Hivi ndivyo Mungu alivyo na rahma, inna Allaha wasi'ul maghfira. Sisi wanadamu hata tukipotea Mwenyezi Mungu bado atutaka. Mungu anatuambia man atani musri'an ataituhu harwala. Mwenye kumtafuta Mungu kwa kutembea, Mungu huja mbio. Wewe nda pole pole, Mungu mbio yu wakutaka. Hata ukawa una taabu gani, una dhiki gani, una maombi gani, kwa Mungu si chochote. Lau Mwenyezi Mungu atupe sote sisi mahitaji yetu, basi Mwenyezi Mungu ufalme wake haupungui. Kwa hivyo si mambo ya mapato, ni mambo ya kusafishika. Kusafishika akili, kutakasika moyo, kutakasika kiwiliwili. Hivi ndivyo Mungu anavyotutakia. Tuishi kwenye dunia na sisi tumestaarabika. Tuko katika hali ya kuridhisha, sio katika hali ya mizozo na mikasa na mateso na dhiki na ufukara na umaskini na tabu na kulia. Mungu hajataka hivyo. Kwa sababu huku katika kuishi kwa utulivu, kwanza kunaongeza umri. Mtu ambaye ni mtulivu, umri wake huwa mrefu. Hata mtu akawa na nguvu gani, madamu ule mwili waushughulisha kupita kiasi, Mungu hapendi. Kila kitu kina wakati wake. Mungu angeweza kutupa swala masaa 24 kama vile walivyokuwa Bani Israila masaa 12 waswali. Kwa nini Mungu ametupunguzia? Anajua mwili wachoka, akili yachoka na nafsi yachoka. Kwa hivyo Mungu ametupa program, nidhamu ya maisha. Sasa huyu mume na mke, Mwenyezi Mungu ametutakia kila kitu juu ya ardhi kwa mipango. Hata kuumbwa kwetu, nchi tofauti, watu tofauti, lakini vile vile ni jamii moja. Sasa kabla ya kuangalia mwanamke katika Qur'an, uongozi wa mwanamke katika jamii, hebu tuangalie mwanzo aya katika suratul Hujurat, Mungu anaposema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Ya ayuha nas, Mungu hapa anazungumza na sote wanadamu. Uwe utakapokuwa, nchi utakayokuwa, pahali popote utakapokuwa, Mwenyezi Mungu tayari wewe ni wako. Sasa Mungu huyo ametuumba sote na ametupamba kwa mipango. Ya ayuha nas, inna khalaqnakum, hakika tumewaumba, min dhakarin wa untha. Kwanza ni pairs, mume na mke. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema hawezi kuishi mwanamume peke yake, na hawezi kuishi mwanamke peke yake. Ni jamii, we are a pair. An-nisa'u shaqa'iqu ar-rijal, wanawake ni nusu ya pili ya wanaume. Pangekuwa hakuna mwanamke, pangekuwa hakuna maisha. Mwanzo licha habari ya kizazi, hata pangekuwa hakuna utamu wa maisha. Mwanamke ndio mwenye kuzaa, mwanamke ndio mwenye kulea,
mwanamke ndio kwenye kusimamia nyumba, mwanamke ndio mwenye kusimamia jamii, mwanamke ndio mwenye kupanga mambo mengi, majukumu ya mwanamke ni mengi. Lakini sisi hatujawapangia. Licha kokuwa sisi tumefaridhishwa kusoma na kusomesha wanawake, tumewaota kabisa. Leo mwanamke akisoma ni mmoja au wawili au kumi au 20 katika 100. Most of the women in the world are illiterate. Hawana elimu kabisa. Ummiyin. Hawana elimu, wale wanaosoma ni kidogo. Na leo utasomesha wanawake, dhiki kwanza zingepungua. Pili, uchumi ungekuwa mzuri. Tatu, tungebarikiwa na Mungu. Tutaangalia mipango na hikma ya Qur'ani Mungu alomwekea huyu mwanamke katika kusimamia jamii, licha katika nyumba family unit, bali hata katika jamii yenyewe, upana wa jamii, the wider aspect of human society. Mungu anatuambia inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, ametuumba mke na mume. Wan nisa'u shaqa'iqur rijal, ni nusu ya pili ya wanaume. Huwezi kutukua kiatu kimoja ukakivaa na cha pili. Huwezi kuwa na mkono mmoja na wa pili. Huwezi kuwa na sikio moja na la pili. Hivi ndivyo Mungu alivyoumba. Kwa hivyo wow, they have their bigger role. Wana maelezo yao muhimu sana katika Qur'an. Lakini tutukue vile wakati unavyoturuhusu. Kwa hivyo kwanza huku kuumbwa ni hikma ya Mwenyezi Mungu ili tukamilishe utamu wa maisha. Na hapa ndiani sisi twapita. Na kila jambo zuri dogo tunalolifanya, Mungu anatuandikia thawabu nyingi. Si wingi wa swala, au si wingi wa kutoa zaka, au si wingi wa kufunga Ramadhani, au si wingi wa maneno mazuri pekee, lakini nataka vitendo. Actions. Speculation. Anakuambia the chief aim of life is not knowledge and speculation. It is action. Vitendo. Si elimu pekee, wala si kujaribu kudadisi mambo. Vile Mungu alivyotupangia tuyafuate. Sasa hii suratul Hujarat inatufundisha adabu nyingi sana. Mwenyezi Mungu anatufundisha adabu za kila aina katika suratul Hujarat. Allahu subhanahu wa ta'ala hata kitukae bila kufahamu dini yake, hata kitukae bila kufahamu dunia yenyewe. Allahu subhanahu wa ta'ala anapotutakia sisi katika kuishi duniani ametupa mipango. Walillahi qasdu sabil. Sasa tunakuta Mungu pale anaposema ya ayuha nas, ndizo aya zinapopambana na kila mwanadamu, kama kwenye aya za ujumbe wa Qur'an. Wama arsalnaka illa kafatan linnas. Qur'an hii imeteremshiwa wanadamu wote. Sasa suratul Hujurat inatufundisha maadabu. Na tumetangulia katika wa'adhi iliyopita kufahamu ya kuwa dunia hii ukamilisho wake ni tabia. Husnul khuluq wasuluk alijtimai. Si mavazi ya mtu pekee, kuvaa vizuri ni jambo jema, kuishi vizuri ni jambo jema, kuwa na nguo nzuri na nyumba nzuri ni jambo jema, kuwa na miji misafi ni jambo jema, lakini hakuna pambo, hakuna jambo zuri, hakuna kioo kikubwa kama tabia njema. Nayo ni uaminifu na ukweli wa maneno na kila jambo lililo zuri. Al-Imamu Aliyun karramallahu wajhahu wasema, asema man kana lahu 'inda an-nasi thalatha wajabat lahu alayhim thalath. Mwenye kuwa na sifa aina tatu kwa watu katika jamii, basi yeye amepewa zawadi au wamefaridhishwa wale watu kumrudishia fadhila hizo tatu za tabia hizo tatu, tabia njema. Man idha haddath, yule ambaye anapozungumza na watu sadaqahum, huambia maneno ya ukweli. Hakuna kitu kinafurahisha Mungu na wanadamu ila ulimi unaotamka kweli. Jambo wajua sema, jambo umeona sema kwa vizuri, usiongeze chumvi wala usiongeze sukari. Sema vile ulivyoona. Tena unapohitajika, si kila jambo. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani linaharibu maisha kama ulimi. Kabla hatujaendelea na hadithi ya Imam Ali, tumsikilize Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hujurat anatuambia nini. Pale aya tuloisoma katika wa'adhu iliyopita. Anasema innamal mu'minuna ikhwa. Hakika kwanza waumini. Hakusema waislamu pekee. Sababu kuna ikhtilafu baina ya wanadamu. Na sisi waislamu pia ni miongoni mwa wanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu hakutuambia
innama almuslimuna ikhwa, asema innama almu'minuna, zinapoingia imani kwanza ndio utukufu wetu utakuja kupatikana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatutakia usawa katika maisha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitukua vidole vyake akiviangalia alafu akivifunga pamoja, akasema annasu sawasia, hakika watu kukamilika kwao mbele ya jamii ni pale wanapokuwa sawa sawa. Social equality. Vipi social equality? Hakuna dharao, hakuna kuonea na unyonge, hakuna kugandamizana, hakuna kukanyagana. Annasu sawasia, katika haki, social equality, annasu sawasia ka asnanul mashat, ni mfano wa meno ya ni mfano wa meno ya kichana. Kichana meno yake yako sawa. Utaona kichana meno yake mengine ni membamba, mengine ni minene, lakini yako sawa level. Sasa hivi ndio Mungu anavyotutakia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un ala nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismu al fusuq ba'da al iman waman lam yatub fa ulaika humudh zalimun. Hapa pana sifa karibu tano zimetajwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu atutakia tuzifahamu? Kwanza ni dharau. Mwenyezi Mungu hapendi dharau. Jambo la pili, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, kupeana majina mabaya laqab na kuanza kugandamizana kwa watu kukosoana. Hakuna kitu kibaya ambacho chamudhi mwanadamu kama ulimi. Wadhi uliopita tulipata kufahamu ya kuwa Sayyiduna Qais Ash-Shammas radhiyallahu an al-Ansari, mtu alimuuliza, wewe mtoto wa fulani? Akamtajia mamake badala ya kumtajia babake. Yule bwana akaona vibaya, manake zama za jahilia mamake alikuwa akitahiri watoto. Sasa akamuudhi, yani kama kumtajia mtu jambo halipendi. Na haki ni jambo ambalo unamwambia mtu la mfurahisha pia katika haki. Maana haki ni vipengele vingi. Moja katika haki nzuri ni kumwambia mtu maneno nyofu, maneno yanayomfurahisha. Hata kama mtu ni mbaya usimuudhi, au kama mtu yuko chini yako mwashindana usimuudhi kupita kiasi, kwa sababu aweza kukujibu kakasirika zaidi wewe. Huyo Ash-Shammas, Mwenyezi Mungu alipokuwa anataka kumsaidia kwa kutajiwa mamake, aliteremsha aya za kumsaidia mpaka Bwana Mtume akamuinua akamwambia, ya Qais iqra lana, yani kwanza tusomee Qur'ani. Alafu kulikuwa kuna wageni waliokuja kumkosoa, akamwambia ha, sasa wajibuni hao. Akawajibu. Sasa hapa tunaona katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala hapendi watu kuudhiana kwa maneno. Alafu vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran minadh-dhanni dhana. Dhana ni kumdhania mtu, hata Mungu pia. Bwana Mtume anatuambia lazima muwe na dhana njema na Mungu. Usione waswali au waomba Mungu au wafanya mema na Mungu hakuoni au Mungu hakulipi. Mungu ni dhamana. Ndio Mungu, Bwana Mtume anatuambia kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema kuweni na dhana nzuri na Mwenyezi Mungu. Wewe usiseme mimi miaka 10 naomba sipewi. Hapana. Mungu amekupa mengi bwana. Mungu amekupa akili, Mungu amekupa mwili, Mungu amekuumba, Mungu amekupa mato, Mungu yakupa riziki, Mungu akulinda. Lakini endelea, you must be constant. Lazima uendelee katika kumkumbuka na kumta. Hujaambiwa kila dakika. Mungu hapendi uzito wa dini. Dini ni nyepesi. Mungu apenda dunia nyepesi na apenda dini pia vile vile iwe nyepesi. Mungu hapendi uzito katika dini. Usimkalifishe mtu jambo, ndio Mungu anataka hikma katika dini. Kwa sababu usimwambie mtu maneno ukaona wamlazimisha. Imani ya kulazimishwa si imani. Kwa hivyo utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kitu chaitwa lazima, anataka kwa hikma. And wisdom is the perfect application of knowledge. Hakuna kitu kama hekima. Hekima ni ukamilifu na utekelezaji wa elimu. Si lazima uwe umesoma, lakini ukiwa na hikma unaweza kufanya mambo mengi, kwa sababu ukamilifu wa elimu ni hikma.
na hakuna mtume kwenye Qur'ani ila amepewa hikma kabla ya kupewa utume na kabla ya kupewa elimu. Mungu anatuambia wa atainahu al-hukma wal-ilma wan-nubuwa. Kwanza inatajwa hikma. Kwa sababu hikma ndio kamilifu. Sasa Imam Ali karamallahu wajhahu asema kwanza mnapozungumza na mtu lazima mwaseme ukweli, utapata heshima kubwa mbele za watu. You must never utter lies. Usiseme urongo. Jambo sema vile unavyolijua. Kama ni ushuhuda, kama ni vipi, kama ni vipi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika suratul Ahzab tutakao kuipata baadaye kidogo muhimu wa mambo haya. Jambo la pili katika suratul Luqman upande wa hikma, lakini tuangalie suratul Hujurat kwanza hapa Mwenyezi Mungu anavyotueleza na tukamilisha hadithi ya Imam Ali. Anasema wa idha tumina, na anapoaminiwa mwanadamu, anapoaminiwa ni lazima aregeshe. Hakuna kitu kikubwa kama amana. Kwanza ni ulimi, alafu vitendo vya mikono. Mtu akikupa kitu chake, awe atakayekuwa, Mungu haangalii hata dini. Kuna watu si Waislamu lakini ni waaminifu kuliko Waislamu. Laisu sawaan min ahli alkitab minhum ummatun. Si watu wote katika Ukristo na Mayahudi ambao Mwenyezi Mungu asema wako sawa. Kuna wengine wazuri sana na kuna wengine si wazuri. Lakini Mungu anatuambia laisu sawaan min ahli alkitab. Hawako sawa pia. Na waamini vile vile sisi, kuna Waislamu si waaminifu. Na ukikosa uaminifu dini yako yaharibika, maisha yako yaharibika, sifa yako yaharibika. Huwezi, na dunia vile vile ikikosa ukweli na uaminifu yachafuka. Ni kama hivi leo katika ulimwengu. Very rare, watu wachache sana wasema ukweli, watu wachache sana ni waaminifu. Tuangalie hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia ya Yohannas, enyi wanadamu. Hii ni katika suratul Nisa aya 105. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuhannas idha hakamtum baina an-nasi fahkumu bil-'adl, enyi wanadamu mnapohukumu. Ya ayuhannas inna Allah ya'murukum an tu'addi al-amanati ila ahliha. Mwenyezi Mungu awaamrisha, inna Allah ya'murukum, ni amri, it is an obligation. Na aya hii imeteremka sababu ya Kaaba, ufunguo wa Kaaba ambao ulikuwa ni ufunguo wa nyumba ya msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulikuwa uko kwenye mikono ya wasokuwa Waislamu, wakenda Waislamu wakautukua kwa nguvu. Mungu akasema hapana bwana, hakuna kitu cha tukuliwa kwa nguvu ila kwa upole. Hakuna tatizo katika ulimwengu lazima lifanyike kwa nguvu. Vita vute katika ulimwengu hakuna maelewano, ni kwa sababu watu wataka kutumia nguvu. Na tutaona tunapokwenda katika suratul Ahzab sasa hivi vipi Mwenyezi Mungu apenda upole, na Mwenyezi Mungu ametufundisha vipi kutatua matatizo yetu. Qur'ani imejaa hikma, Qur'ani imejaa maelezo, Qur'ani imejaa ukamilifu, Qur'ani imejaa pambo na kila aina ya uzuri, lakini sisi hatusomi kuifahamu, na tunapoifahamu hatuitekelezi. Kule kutekeleza ndio tutaona matunda yake. Kwa hivyo jambo la kwanza Imam Ali anatuambia tunapozungumza tuzungumze kwa ukweli. Alafu tunapo wa idha tumin, na anapoaminiwa basi ni lazima aaminike. Vipi? Kwa kuregesha amana za watu. Nimekuwa hapa nikisoma sasa hivi ya Yohannas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, na anazungumza kuhusu ahlul kitab, enyi Waislamu, wale ambao wanajiita Wakristo na Mayahudi, miongoni mwao si wote wabaya. Laisu sawaan min ahlil kitab minhum man in ta'manhu bidinarin la yu'addihi ilaik wa minhum man in ta'manhu biqintarin yu'addihi ilaik. Kuna watu kawapa mrundi, yani gunia la dhahabu au gunia la mali, ukamwambia bwana niwekee, na huyo ni Mkristo au ni Myahudi, mwambie baada ya mwaka au baada ya mwezi nitarudi. Ukichelewa atakutafuta, atakwambia bwana gunia lako, pesa zako hizi au dhahabu yako hii. Na yashatokea zama za mtume, yashatokea katika ulimwengu wetu wa kileo na ulimwengu wa kale. Lakini leo utakuta mtu Muislamu hana uaminifu. Tena angalia Mwenyezi Mungu akapiga mfano, man in ta'manhu biqintarin yu'addihi ilayk, kumpa mrundi makusudio gunia la dhahabu au pesa au almasi au chochote au lulu, mwambie tukua, basi atakuwekea. Na siku ukichelewa atakuja akwambia bwana angalia mali yako hii. Na kuna wengine Mwenyezi Mungu ampiga mfano, Waislamu na wasokuwa Waislamu, man in ta'manhu bidinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima, hakupi. Na ukenda kumuliza atakwambia laisa alaina fil ummiyina sabila, wewe mpumbavu bwana, lini unipa
Angalia watu walivyokosa haya. Kwa sababu kila dini ina sifa zake. Kila dini ina maagizo makubwa. Na hakuna maagizo makubwa baada ya maadili mema, baada ya uaminifu. Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema likulli dinin sifat, kila dini ina sifa zake njema. Wa sifatul islamul haya, na sifa kubwa katika Uislamu ni kuona haya. Leo watu angalia, hakuna haya. Mtu aiba waziwazi, mtu aua waziwazi, wanawake ndio hao maskini ya Mungu wametawanyika waziwazi, taabu nyingi za kupita kiasi. Why? Hatufai kuwa hivi. Kwa hivyo Imam Ali anatufunza maelezo kama haya, alafu anatuambia wa idha waada wafa lahum, na anapotoa ahdi hukamilisha ahdi zile. Hata ukamwambia mtu tuonane kesho basi na sababu, si lazima uonane mtu kwa sababu ya business au kwa sababu ya biashara au kwa sababu ya mali au kwa sababu utapata kitu. No, you must do good willingly, ufanye wema bila sababu, kwa sababu haya ndio maisha, na kila jambo dogo tunalofanya tualipwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha zile aya ambazo sasa tunaendelea. Kwanza anatuambia ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni, epukeni sana dhanna, kwa sababu inna ba'dha adh-dhanni ithm, kwa sababu dhana ni dhambi. Hata ukimdhania mtu kweli, hadithi inatueleza wazi vile, unajua Bwana Mtume ni hodari wa kufafanua, asema unapodhania kwenye moyo wako jambo alafu ukaomba tauba, Mungu hukusamehe. Kama mtu anuie kufanya dhambi lakini asilifanye dhambi lile, ni moyoni tu, basi Mungu hamtukuli. Na ukinuia kufanya jema na usilitekeleze utapata thawabu, lakini ukinuia kufanya jambo baya na usilitekeleze basi wewe hupati dhambi. Na hali kadhalika katika dhana, ukidhania mtu tu, usidhanie mtu ila kwa khair, na usiwe na dhamana na mwanadamu ila kwa Mungu. Wewe kuwa na dhana nzuri tu. Kuna mtu alipita na jeneza au alipitishwa na jeneza, watu wawili wakaanza kumsifu Bwana Mtume, akamwambia kebu ngoje lipite alafu tutazungumza. Livopita akamuuliza mwenye yule mtu ambaye alikuwa akimsifu yule, akamwambia kebu nieleze ulikuwa ukisema nini kuhusu huyu bwana. Akamwambia huyu bwana ni mtu mzuri sana, yuwaswali, yuwafunga, soma Qur'ani. Sasa asema mimi naona yuenda peponi. Unjua wapi? Una dhamana gani? Kwa nini? Amwambia huyu ulimi wake saa yote wataja watu vibaya, saa yote wadhania watu vibaya. Wajabat lahu nar, huyu enda motoni. Ha, Mtume iwaambiwa na Mungu huyu ni mtu wa motoni, na watu walikuwa wakimdhania vizuri. Kweli inafaa tuwe na dhana nzuri, lakini we must not recommend too highly. La tuzaku anfusaku, msipende sana kujitakasa kupita kiasi. Sisi mwanadamu kweli kuna tauba, wallahu wasi'ul maghfira, lakini tuangalie sababu zake. Sasa miongoni mwa wanawake ambao wanaongoza jamii ni wale wenye kutakasika mwanzo kitabia, na wenye kutakasika kielimu, na wenye kutakasika kimaadili. Suratul Hujurat ni kubwa, hata tushike Suratul Luqman kidogo, alafu tuangalie Suratul Ahzab, alafu tuangalie kukamilisha kwa Suratul Hujurat tukimalizia. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwa vizuri sana katika Suratul Luqman. Suratul Luqman ni sura ambayo imeteremshwa mwanadamu Mwafrika, mzaliwa wa Ethiopia, mzaliwa wa Al-Habash, aliishi Maka, akaishi Jerusalem, aliishi umri wa miaka alfu. Miaka alfu kwa leo ni mingi sana. Sisi leo hatugongi mia, au hata tukagonga marupurupu na zaidi kidogo, lakini mtu akifika mia amepiga overtime. Sasa ule umri Luqman alipiga miaka alfu, na hakuwa mtume, lakini alikuwa na hikma, na kama riwaya zinazoaminika, si hadithi za mtume lakini riwaya maathur zilizopokelewa, kushapita watu wenye hikma kama Luqman, lakini si sana kufika kwa Luqman, kwa sababu Allahu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu wazi wazi katika Qur'an, na wale wengine hawakusifiwa sana kama Luqman. Luqman alikuwa na hikma, amekaa na mitume, amekaa na Sayyidina Isa, akakaa na Sayyidina Yahya, akakaa na Sayyidina Daud, akakaa na Sayyidina Suleiman. Hakuwahi wa zama za mtume, lakini alitoka nyuma huko. Kwa hivyo baina ya Daud na baina ya Isa alikuwa hapo katikati. Inasemekana alikufa Maka, na riwaya nyingine zinazoaminika sema alikufa kwake kwao alipozaliwa, lakini aliishi miaka alfu.
na akaishi Jerusalem. Na kazi kubwa ilikuwa ni carpenter. Alikuwa ni mtu wa mbao, kutengeza viti, kutengeza meza, kutengeza majumba, kutengeza madirisha na milango, ndio ilikuwa kazi zake. Lakini alikuwa na hikma. Ndio Mwenyezi Mungu ametuambia katika hii sura ya 31, walaqad ataina Luqman al-hikma. Mwenyezi Mungu amempa hikma. Na katika Qur'ani kuna wanawake wengi wamepewa hikma. Wao ndio waliongoza dunia, walioipanga dunia. Leo Mwenyezi Mungu atuata hivi hivi, kiholela tutapata taabu. Tukiangalia sera ya as-sahabiyat, wale wanawake ambao wamebashiriwa pepo ndani ya Qur'ani, na wale wake waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaona contribution yao, mchango wao, ukweli wao, uhodari wao, bidii yao, ndio imetupa Qur'ani kukamilika. Wametupangia pakubwa. Mwanamke zamani asaidia mumewe. Mwanamke zamani ni baraka nyumbani. Tutukue mifano miwili. Kuna mtoto wa kike alikuwa akija sana kwa Bwana Mtume, lakini akimtembelea Aisha akikaa naye. Sasa siku moja Bwana Mtume alivoingia akamzoea, akamuuliza Aisha, huyu ni mke wa fulani? Amwambia naam. Akamuuliza yule mtoto wa kike, amwambia ukoje na mumewe, manake alikuwa matata kidogo yule bwana. Akamwambia sihaba, nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, hajambo jambo. Na yale mambo yake, alikuwa sana apenda mvinyo, apenda pombe. Akamwambia mtukulie, nenda naye pole pole. Kwa nini ya Rasulullah waniambia hivyo? Asema innahu jannatik, huyu atakutia peponi ukimsubiria. Wewe angalia mtu ukiwa na mume ana matatizo, au mwanamume ana upungufu kama mambo ya pombe au mambo ya kidunia, uenda naye pole pole. Au mume hana mapesa, sasa hivi pia tutapata mfano mwingine, lakini tuangalie mambo. Akamwambia hakadha ya Rasul, amwambia naam. Tena Bwana Mtume akamsisitiza sema wad'u lah, na umombe na Mungu, licha kumsubiria, muombe na Mungu hasa. Akawa yule mtoto kila akiswali na yonuka usiku amwombea mumewe. Hivi ndio baraka yaja kwenye majumba. Lakini leo majumba utamwona mtoto wa kike mtukana mumewe, au mume ampiga mwanamke, haifai. Si dunia hii. Dunia ya pambwa kwa utulivu na mipango. Hakuna sababu ya wanadamu kukosana, hasa katika majumba au katika jamii. Wewe angalia damu ya mwagika kila dakika leo katika ulimwengu. Kwa sababu nini? Matatizo yatokamana na sisi wanadamu kutotekeleza mambo ambayo Mungu katika maumbile yetu, it is part of our birthright and it is part of our natural laws. Ni miongoni mwetu tujue vipi kuipamba dunia. Sasa Bwana Mtume akamwambia mtukulie pole pole, hata kama ni mlevi, hata kama ni mnywaji wa mapombe, nenda naye pole pole. Na alafu akamwambia na umombe na Mungu. Kwa nini? Amwambia huyu atakutia wewe peponi. Na wewe na ukimwata atakuwa na motoni, sababu ni wewe. Wampenda, mwambia nampenda sana, mwambia subiri. Pili akamwambia ukifuata nayo kwambia utafungulikiwa na milango. Mtume hajaondoka duniani, mwanamke yule na mumewe wakapata mali, wakawaishi vizuri kabisa. Hivi ndio maisha. Wajua sisi wanadamu tuna haraka. Khuliqa al-insana ajula, mtu aona kesho au mwezi ujao au mwaka au miwili ni mbali, ni karibu sana. Ukisoma Qur'ani kila siku, ukifanya ibada kwa wakati wake, ukijaribu kufanya wema, utalipwa matunda, na mwenye kulipa ni Mungu, si mwanadamu. Usitegemee kwa mwana wewe fanya wema tu basi usijali. Malipo yako ni mwaka, ni miwili, ni 10, ni 20. Kabla hujapata mifano ya mitume, tuangalie mfano wa pili. Mwanamke aitwa Zainabu Thaqafia radhiallahu anha, moja katika wanawake watukufu, wanawake waliokuwa wakihifadhi Qur'ani. Huyo Qur'ani yote haijua kitwani. Msione ni wanaume pekee waliohifadhi Qur'ani, wanawake wengi zamani walihifadhi Qur'ani, tena katika sahabiyat aljalilat, wanawake ambao walikuwa wema na watukufu. Sasa huyu Zainab Thaqafia mumewe alikuwa maskini, hana mapeni. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, tena katika masahaba wakubwa, siku moja akasimama msikitini, akajifunga kizuizui, akabadilisha sauti, akamwambia ya Rasulullah, na kusikia wazungumza habari ya zaka, na naona Mwenyezi Mungu ametupa vifungu, inna masadaqatu lilfuqara'i walmasakina walmuallafati qulubihim wabni sabil, wale wote waliotajwa aina nane. Lakini hapa sioni watu akarib, na aya za kumpa mtu alio karibu yako ni mbali. Mtu alio karibu nawe kuna fungu la faradhi mbali na zaka. Kuna watu lazima uwape kisiku, wengine walipe kimwezi, wengine walipe kila mwaka, lakini fungu la zaka ni la Mungu. Akamwambia nataka kujua ya Rasulullah, mimi na mume wangu au sisi wanawake waume zetu ambao hawana kitu, tutaweza kuwapa zaka? Akamwambia naam. Basi alikuwa akitukua nusu ya ile zaka kimpa mumewe, mwaka wa kwanza,
mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, ulipofika mwaka wa tano mume wako ameshatajirika, sina haja, tafuta mwingine sasa. Nenda ukawape watu wengine zaka hizi. Na ni kweli ukimpa mtu pesa kila mwaka za zaka na usichoke hata kama yeye azifanyia vibaya. Nenda naye utamwona atakuja kukinai karibuni. Maana zaka ni mali nyingi sisi hatujaitoa. Na lau utotoa zaka tusingekuwa katika hali hii. Mali imeletwa duniani kupotea na kutumiwa. Wewe fikiria mwanadamu aondoke duniani awate mali, alafu mali ile ende kaulizwa kule mbele, haifai. Maisha ya dunia bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema halaluhu hisab. Halali katika dunia tutaulizwa, umetoa wapi? Ah, ni halali. Mkombee nieleze basi. Ni halali najua, lakini nieleze. Wa haramuhu iqab. Na haramu ya dunia ni mateso, malipo. Tutalipwa mabaya. Mwenyezi Mungu hapendi atakatujue kila kitu kwa vizuri. Na Mungu hajakataa tauba. Mungu apenda tauba. Lakini tufuate elo sawa. Kwa hivyo Zainab Thaqafi akamuuliza ya Rasulullah, naweza kumpa mume wangu zaka? Mwambia naam. Hivi ndivyo Mungu alivyojenga jamii. Wewe sasa una mume taabani au mtu ana mapesa mengi, hakuna kitu kizuri, fadhila nzuri kama neno jema, neno la uongofu pamoja na vitendo vizuri. Kuna mwanamke alikuwa akiishi nje ya Madina zama za kale, si zama za Mtume, baada ya Mtume kwa miaka kadhaa. Basi kulikuja watu wawili wakataka kununua nyumba yake. Wakamwambia, mama, hii nyumba yako iko pazuri, karibu na soko, iko kubwa, na tukuona wewe hapa wauza vyakula nje ya nyumba yako miaka mingi. Sasa mwatakani, sema taka mniuzie. Akamwambia, mimi siuzi nyumba kabisa. Ana nyumba katikati ya mji, katikati ya soko nzuri kubwa, na yuko nje pale iwauza vyakula, tuseme viazi au mandazi au mahamri au bajia au samosa au chapati, alikuwa akiuza maskini ya Mungu. Wale akamwomba mara ya pili, mama tuuzie nyumba, sema asiuzi nyumba. Mara ya tatu, tuuzie nyumba, sema wallahi siuzi nyumba. Kwa nini hutaki kuuza nyumba? Na nyinyi kwa nini mwanilazimisha? Kumbe tu kuona maskini wauza viazi miaka 20-30. Na una watoto wa kike wanne. Na ukiwa maskini hakuna mtu atanunua nyumba yako, atanunua ataoa watoto wako. Hivyo ndio sababu, mwambia naam. Kwa hivyo mimi umaskini wangu ndio hata watoto wangu wasiolewe. Amwambia sawa, nitasubiri hivyo hivyo. Kwa nini hutaki? Mbona si kazi yenu? Mimi siwezi kukuza nyumba yangu. Hata kama na umaskini wangu, lakini napata kula, nalala vizuri, silipi kodi, sina shida na alhamdulillah. Wakamlazimisha wakataka kujua. Basi kulikuwa watu tayari washaanza kukusanyika wasikize. Akamwambia, wallahi lan ubi'a baiti. Siwezi kuuza nyumba yangu. Wajari Tahir, na nyumba yangu ni huyu At-Tahir. At-Tahir ni huyo mtu ambaye alikuwa jirani yake, jina lake. Hata kwa Kiswahili kuna majina ya watu aitwa Tahir. Sasa wamwambia, wallahi siuzi nyumba na nina jirani mwema kama huyu. Na ni kweli alikuwa na mtu shekhe, mtu mwema, mpole, mfanyabiashara, jirani yake. Siuzi nyumba hii hata mkanipa mara 10 ya thamani yake, siwezi kuuza. Basi wale jamaa wakakata tamaa, wakaenda zao. Kukatoka mmoja katika wanawake majirani, akaenda akamwambia yule jirani, akamwambia, jana kunitokea kadhaa kadhaa. Mwanamke yule alikataa kuuza nyumba, akaenda akaulizwa kwa nini. Akasema, wallahi madamu nina jirani mwema, siguri kwa sababu ya huyu, hata kama ni maskini. Yule bwana akasimama msikitini, akawaambia watu, natafuta vijana wanne, nataka kuwaoza. Wakasema, sisi hatuna pesa, sema harusi juu yangu. Akatoa mahari ya watoto wanne, akaenda nyumbani kwa yule mwanamke, akamwambia, mama, tumekuja kuposa watoto wako wanne. Akatoa kwa pesa za leo 10,000,000, akamwambia, tukueni. Kwa nini? Neno zuri, wallahi siuzi nyumba kwa sababu ya jirani mwema. Jirani akafurahi, akaenda akatoa mali yake kuwa ni mahari watoto wa kike waje waolewe wanne, kukafanywa harusi ya watu wanne pamoja. Ma jazaa'u ihsani illa ihsan. Neno jema lalipa matunda. Haya, wewe ni msomaji wa Qur'ani. Sasa ikiwa biashara au neno zuri limemfurahisha jirani mwema kama huyu, je, Mungu wewe umwambie Mungu kwa sababu yako sifanyi hili au kwa sababu yako nafanya hili, Mungu atakuwata wapi? Walillahi khazainu samawati wal ardh. Ndio tunaona Saidina Luqman anampa mtoto wake waadhi. Ikiwa kuna usimamizi wa mwanamke, pia kuna usimamizi. Hapa anatuambia, walaqad wassa Luqman
ولقد قال لقمان لابنه وهو يعظه أممبا وعظي يعني أممبا منينو يوونغوفو لقمان بابا aeleza mtoto wake. Qur'ani inashuhudia kuanzia aya ya 12 sura 31 mpaka aya ya 20. Hapo kuna wadhi kila aina ya mema katika dunia ambayo mapambo. Wala tamshi fil ardhi maraha, hata kutembea. Mwenyezi Mungu anatufundisha hapo vipi. Luqman amwambia mtoto wake, amfundisha swala, amfundisha asishirikishe Mwenyezi Mungu, amfundisha na sauti ziwe nzuri, amfundisha na ujirani mwema, amfundishe subira, bali amsisitize subira. Hivi ndivyo ilivyo. Uongofu utokamana na maneno mazuri. Na haya maneno yetu sisi kama wadau. Je, Qur'ani yenyewe kuvutuona sura Luqman imekuja katika kujenga jamii, katika kusimamisha vile mwanamke ana majukumu, baba pia ana majukumu. Tukija huku upande wa sura Al-Ahzab sura ya 33, tuona Allahu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza mambo mawili. Kwanza anaeleza vipi kulinda jamii. Nazo ni aya nyingi na mifano mizuri. Inshallah tutaendelea mifano yaliyotolewa katika suratul Ahzab katika wadhi unaofuata, lakini leo tuangalie baadhi ya mifano. Alafu na mfano wa pili ni habari ya heshima za wanawake na hasa kina mama katika suratul Ahzab. Hapo kuna kisa cha Sayyidina Zainab radhiyallahu anha ummul mu'minin, kuna kisa cha Ummu Salama, kuna kisa cha Aisha binti Abu Bakar ummul mu'minin radhiyallahu anha, kuna kisa cha huyu mwanamke nilowaeleza anaitwa Zainab al-Thaqafia, kuna kisa cha Ummu Salama alipotoka Habasha, kuna cha mwanamke anaitwa Asma ibn Umais ambaye ni mke wa Jaafar ibn Abi Talib katika suratul Ahzab sura ya 33 aliporudi kutoka Ethiopia, kutoka Afrika, akenda Madina akamwambia ya Rasulullah, hii Qur'ani ni kitabu au ni Qur'ani imeteremshwa wanaume peke yake? Akamwambia limadha ya Asma, akamwambia sioni wanawake watajwa hapa, wala sioni wanawake wakisifiwa, wala sioni wanawake kuelezwa majukumu yao. Ndio Mwenyezi Mungu pale akaeleza innamal mu'minuna wal mu'minati wal muslimina wal muslimati was sadiqina was sadiqati wal mutasaddiqat. Mungu akaeleza aya au sifa 10 kwa vipi, ili kuonesha majukumu ya mwanamke na mwanamume ni moja. Mwanamke amuuliza Bwana Mtume, mwambie Mwenyezi Mungu, mbona hatutaji kwenye Qur'ani? Sasa utakuta Qur'ani zaidi ya nusu imetaja wanawake, bali kuna sura nzima yaitwa suratul Nisa, suratul Rijal hakuna. Kwa kujenga wanawake kielimu, kujenga wanawake kinidhamu, kujenga wanawake kihekima, kujenga wanawake kijamii, ndio dunia itakuwa sawa. Sio hivi sasa. Angalia nchi za magharibi mfano, mpaka leo wana sharia nyingi ambazo zinamnyima mwanamke haki zake. Na utakuta wale wale wakwambia rights of women, human rights, rights of children, ni urongo. Qur'ani inafafanua, Qur'ani inatekeleza. Kwa hivyo tunaona nguvu katika suratul Ahzab Mungu hazitaki katika dini na katika nyumba na hasa kwa wanawake. Mungu amekamilisha vizuri. Kwa hivyo tunaona Luqman maneno yake ni mazito, tunaona suratul Ahzab maneno yake ni mazuri na ni matamu. Hivi ndivyo dini ilivyosimama. Mwanamke aweza kusimama katikati ya swala, au mwanamke aweza kusimama katikati ya msikiti na Bwana Mtume atoa wadhi wa Ijumaa au baada ya swala ya Ijumaa, wakamwambia ya Rasulullah. Hata mtoto wake Bwana Mtume, Zainab binti Rasulillah, Zainab al-Kubra, mtoto wa Mtume wa kwanza, siku moja Bwana Mtume baada ya swala aliinuka akasema ya Rasulullah, akauliza man, akaambiwa mwanamke nyuma apiga kelele huko, ataka nini? Akauliza mimi nataka kuuliza swali, au mimi nataka kutoa dhamana, mumewe ameshikwa, al-As ameshikwa, yataka na dhamana. Akamwambia haya jieleze, akamwambia mimi natoa dhamana. Alikuwa na bangili za dhahabu akampelekea Bwana Mtume paka mbele tukua. Wewe leo mwanamke atoe sauti kwenye msikiti ataambiwa bid'a, au ataambiwa kafiri, au ataambiwa haifai. Hii matatizo yetu lazima tuweza kuelezana. Why can't we liberate ourselves from mental slavery? Huu ni utumwa wa kiakili, huu ni upumbavu. Akwambia sauti ya mwanamke haifai. Nani amesema hivyo? Qur'ani ina kisa cha Nabiiullah Musa. Nabiiullah Musa alikwenda pahali alipokuwa mkimbia kwa Farauni, akakuta wanawake wataka maji, akawauliza ma khatubukuma, Mtume Musa, wata nyinyi mashehe wa peni mbili, wata nyinyi maustadhi, wata nyinyi watu wa leo, maneno gani? Nani akwambia sauti ya mwanamke aura? Mtu
man kana fi qalbihi marad, mtu mwenye roho mbaya hana haja ya kusikia sauti ya mwanamke. Haya, kuna wanaume akili zao na roho zao dhaifu, lakini aghlabu ya wanadamu wana nguvu za kifua. Musa zungumza na watoto wawili wa kike wazuri hawajaolewa, ma khatbukuma, mna nini, mbona msimama na watu wateka maji? Kasema sisi bwana tuna taabu kwa sababu baba yetu. Qur'ani, ndani ya Qur'ani maneno haya. Leo watoke watu wakwambia hii haifai. Haifai vipi? Na kwani Mungu anaandika pale, Mungu hajui? Na mwenye dini nani? Ni Mungu au ni wewe shekhe? Mwenye dini ni Mungu. Mtume wake Musa azungumza naye. Rasulullah azungumza katika bai'atul Aqaba na wanawake. Kama kina Ummu Amara walikuwa hapo, Zainab Thaqafia alikuwa hapo. Wana dialogue. Hind binti Utba kabla ya kusilimu, ilipokuwa siku ya mwisho katika wenyewe wanaita fathu Makka, aliingia akamwambia, ya Muhammad, mimi nataka kuzungumza nawe personally. Akakaa mbele ya watu akazungumza naye, akamwambia yote niliyofanya mabaya nitasamehewa. Sasa vipi akwambia sautul mar'a aura, ati sauti ya mwanamke ni haifai? Vipi haifai? Nani amesema maneno haya? Wanawake wafaa kuwa walimu, wanawake wafaa kuwa madaktari, wanawake waweza kuwa mawakili, wanawake waweza kuwa majaji, wanawake waweza kuwa mainjinia, wanawake wafanye kazi za... No, we've got to have a well-built, well-planned society. Hatuwezi kuishi kiholela. Suratul Ahzab imetupungia, Suratul Luqman imepanga vizuri, Suratul Hujurat imepanga. Kitu ambacho katuharibia ni maadili, ni maneno na vitendo. Mtu akitaka kufanya ubaya, sasa shauri yake. Huwezi kuwapo wabaya lakini wachache. Kwa nini jamii nzima itue kwenye haramu alafu watu wachache wanufaike? Mungu anatuambia kwenye Qur'ani katika sura Ash-Shu'ara, la taqulu lima tasifu alsinatakumul kadhiba hadha halalun wa hadha haram. Msiseme kwa yale ndimi zenu zinazotoa kwa maneno ya uongo, hili ni halali na hili ni haramu. La taqulu lima tasifu alsinatakum hadha halalu litaftaru ala Allahi alkadhiba. Mumtungia Mungu urongo. Wanawake wawili wazungumza na Sayyidina Musa, mtume mkubwa. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Mtume wa Mungu wazungumza na wanawake ndani ya Qur'ani. Leo watuambia sauti ya mwanamke haifai. Wanawake zama za mtume wasimama msikitini wauliza maswali au wapinga hoja. Yule mwenye adabu ana adabu, na yule ambaye hana adabu hana adabu, lakini ni wachache. Lakini jamii ikiwa nzuri haina matata. Na nimetoa mfano wa mwanamke amekuja nyumba yake kutaka kununuliwa akakataa. Kwa nini? Asema nina jirani mwema, nina jirani anilinda mimi. Na huyo mwanamke alikuwa hana mume na ana watoto wanne wa kike, watoto wa kike mama yatima, na ni maskini auza vyakula. Lakini kwa sababu ya jirani mwema alikataa kuuza nyumba, na angepata pesa nyingi asema sina haja ya pesa. Wallahi lan abi albayt inna bijiwari tahir, nina jirani mwema. Hai, huyo mtu mwanadamu akaenda kumlipa, akamuozesha mtoto wake, akatoa milioni 10-10 kwa harusi, akalipa, akaishi vizuri. Sasa huyo mwaha Mungu, wewe umwambie Mungu mimi nafanya hili kwa sababu yako, atakuwa tawapi? Hivi ndio tuko kwenye mateso ya dunia. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mifano kuonesha kwa wanawake wanaweza kuinua jamii. Tena licha hivyo kujijenga sisi kama waumini na kama Waislamu, na tufundishe wengine, kwa sababu tabia njema na maagizo mema ni matunda kwa watu. Everybody needs guidance. Every human being needs guidance. Kila mwanadamu yuhitaji kuongozwa. Kila mwanadamu yuhitaji Qur'an. Lazima tuipeleke mbele, lazima tujue. Sasa inshaallah nimejaribu kupanga kuanzia wadhi unaopita zile tabia njema katika hizi sura tatu ambazo leo nimezisoma zilizotajwa na mifano yake, tutaanza kuzipata. Kweli ni nyingi, kama Suratul Ahzab ina mifano ya wanawake 12 na ina mifano ya tabia njema karibu 20, na ukiangalia Suratul Luqman ina maagizo karibu 30, aya zenyewe ni 30 lakini maagizo ni 30. Kwa hivyo kila aya ina mfano wake. Suratul Hujurat ina mifano haipungui 20. Lazima tuangalie asbabu nuzul. Lazima tuangalie maani wa maqasidul Qur'an. Qur'an yalenga nini? Ummul mu'minina Aisha radhiyallahu anha aliulizwa, kaifa kana khuluq Rasulullah? Vipi alikuwa mtume nyumbani?
akasema kana khuluquhul Qur'an, alikuwa ni Qur'ani yenye kutembea, yani utekelezaji wa mambo. Wewe unaagiza mtu akikwambia kuwa mkweli. Sasa pale unapokuwa mkweli tayari wewe watekeleza. You are a practical person. Kila jambo latekelezeka, mkubwa na mdogo. Aghlabu ya watu mtume aliowalea walikuwa wadogo. Imam Ali alikuwa miaka 15 peke yake. Jaafar ibn Abi Talib alikuwa kijana mdogo. Umar ibn al-Khattab alikuwa shababu kijana mchanga. Abu Bakar ndio alikuwa mtu mzima miaka 48 alipokuwa mwanzo wa mtume. Lakini waliobakia wote walikuwa wadogo. Abdullah ibn Abbas mdogo, Abdullah ibn Umar mdogo, Abdullah ibn Mas'ud watoto wachanga. Hawa wanawake niliowataja wote walikuwa wadogo. Fatima binti Rasulillah alikuwa mdogo. Zainab al-Kubra alikuwa mdogo, wote wachanga hawa. Asma binti Umaysa alikuwa mchanga mdogo, lakini wakakuzwa. Qur'ani kawainua, inna hadha al-Qur'ana yahdi allati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira, muna malipo makubwa. Tusifanye haraka kusoma Qur'ani, penyewe ni miujiza. Hauje uisome uifahamu, uisome uitekeleze, tutaona miujiza. Hii Qur'ani yafungua mbingu jamani. Wallahi ukasoma Qur'ani mwezi mmoja au miwili au mitatu usiku, hata kama ni nusu saa, humalizi mwezi, utaona miujiza mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi hatutaki ya Mungu, tutataka ya dunia, au tutataka nguvu zetu, au tutataka jasho letu. We will never never succeed. We will never succeed. Our only victory and success will come through divine. Hii Mungu ndio tutakufika hapo. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo mazuri tunaona kwa kuwa Mwenyezi Mungu atutakia, baadhi ya mifano. Lakini mchango wa wanawake katika historia ya Qur'ani ni mkubwa, kusimamiwa na wanawake ni mkubwa, na haya maagizo ambayo Mwenyezi Mungu yatutaka, inshallah kuanzia wadhi ambao tutaufika Mungu akitujalia, tutaanza kutukua suratul hujurat na asbabun nuzul na malengo ya Qur'an, makusudio yake. Maana hapo ndio tutafahamu kwa uzuri, na tutafahamu utaratibu wa Qur'an, na tutafahamu kwa haraka. Maana hakuna jambo kama kufafanua. Ni kama kitunguu au kama kiazi, usipokichambua ngozi yake kule ndani huwezi kukifuta. Mwanzo ya kukipika huwezi hata kukijua kama ni kiazi. Huwezi kujua hata kama ni kitunguu. Kila kitu chataka ichambuliwe. Kuchambua Qur'ani na kuchambua maagizo na makusudio ya Qur'ani ndio treasure. Hazina yenyewe iko hapo. Na nguvu zenyewe ziko hapo. Haya ni baadhi ya maelezo ambayo Mwenyezi Mungu atutakia. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala atutaka kwanza tuwe waadilifu. Alafu jambo la pili tuwe katika hukumu nzuri. Mungu atutakia kila jema katika dunia. Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith qudusi yasema man la yarham la yurham. Asiyekuwa na huruma katika dunia basi Mwenyezi Mungu hamhurumi. Angalia, nachukua mfano mmoja au pengine miwili, vipi thawabu zilivyo nyingi na sisi hatuzitaki. Mfano, usikia mtu mgonjwa, wamjua au pengine hata humjui, ukenda ukamtembelea, ukimtembelea dhambi zako zote zishaondolewa. Mwanzo huna dhambi. Kabla sijafafanua hadithi hii, kuna hadithi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema siku moja mtu alikuwa akitembea yuelekea pahali, akashuka au akashuka viumbe wawili. Alikuwa hawaoni, mara ghafla wana watu wawili malaika. Unajua teknolojia ya Mungu ni kubwa. Mungu anaweza kuletea malaika ndani ya nyumba na wewe umfunga mlango, utashtaajabu. Kama vile Mariamu alayha salam alipoletwa mwanamke ndani ya nyumba, hata Nabiiullah Zakaria akaona ajabu, watoka wapi huyu? Amfunga mlango na yuna chakula. Hawa ule kuletea chakula na ingia na wapi? Min aina laki hadha? Qalat huwa min indillah, toka kwa Mungu. Mungu hodari, Mungu anaweza kutilia malaika ndani. Hata ukafunga, wewe tafuta mwana mtu amejifungia chumba kina kioo, na malaika wa roho akitaka kumtukua atajifita, au riziki kitaka kukufikia utaikataa, huwezi. Kila kitu Mungu ana teknolojia ya ajabu. Na sisi tuishi na malaika kweli hatuwaoni, lakini tuko nao saa yote, hasa mtu mwenye kutaja Mungu sana au mwenye kusoma Qur'an. Malaika saa yote wako na yeye, kwa sababu Mungu asema ittaqul muttaqun katika Qur'an, na katika hadithi vile vile bwana mtume asema wapendeni sana au waogopeni sana watu ambao wanapenda Mungu kwa kusoma Qur'an sana. Wapendeni sana, maana wanaona mambo wewe huyaoni. Sasa miujiza ya Qur'an
Sasa yule mtu alipokuwa akitembea wakashuka malaika wawili wakamwambia wenda wapi? Ambe mimi nenda pahali kumtembelea mtu. Wamjua sema simjui sana na mpata barazani leo karibu wiki sijamuona nilivyoulizwa nikaambiwa ni mgonjwa. Nenda kumtembelea sema nenda sababu ni mgonjwa mbona sababu ni mgonjwa? Akamwambia basi laqad ghafara Allahu lak Mungu akusamehe dhambi zote. Kwa furaha yake akamwambia wa basi hajamaliza na nini tena akamwambia wala kaljanna wenda peponi. Enda tembelea mtu hamjui alikuwa naye siku chache tu. Kefu wewe mtu mamake mgonjwa au babake mgonjwa au jirani yake au rafiki yake licha kwenda kumtembelea hata kumuuliza mtu humuulizi. Hii dunia tuko pamoja bwana, dunia takafa, dunia ni kukifiana, ni kukamilishana pamoja. Sikia mtu mgonjwa, wasikia mtu ana dhiki, wasikia mtu ana raha. Siku moja Abdullah ibn Abbas radhiallahu an yuwafanya itikafu katika msikiti wa Mtume, kawaida yake Ramadhani mzima, lakini hapo ilikuwa si Ramadhani, alikuwa akifanya itafu. Akamwona mtu amekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akamuuliza amwambia ya Abdullah, mje wa Mwenyezi Mungu, mbona umekaa na kuona una dhiki? Amwambia haikuhusu bwana Ibn Abbas, wewe angalia mambo yako tu bwana, mimi mwenzako bwana, mimi niko kwenye ibada. Amwambia mimi na dhiki zangu huwezi niwatie Mungu wewe, huyawezi yangu. Amwambia anaambie kwa nguvu, akamsisitiza mpaka akamwambia, amwambia nina deni kubwa na shida sio deni, na mtu fidhuli mbaya ulimi wake, nipeleke kwake kwa hasani yako. Ibn Abbas akenda akazungumza naye, akamwambia yule mtu mwenye kumdai, wamdai ngapi? Amwambia 300,000, kama milioni 30 za leo akamlipa. Akamwambia basi, amwambia kwa hasani yako usimtukane tena kwa sababu ya deni. Wala tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, deni ni sadaka. Ukimpa mtu deni wapata thawabu nyingi, akikulipa inshallah khairi, asipokulipa pia ni sadaka yako duniani na akhera. Lazima tutukuliane. Kuna mtu katika hadith kudusi Mwenyezi Mungu asema atamtia peponi sababu alikuwa akiwapa watu deni na wasipoweza kulipa akiwasamehe pata thawabu. Leo mtu amdai 100 na kumpiga, au mtu amdai 1000 ampiga ngumi au mtu kana mamake, haiwezekani. We must not be like that, we must be so liberal, we must be harmonious. Hivi ndivyo dini inavyotakikana. Kwa hivyo tunaona Allah subhanahu wa ta'ala anatupendekeza kila la kheri. Na haya ni baadhi ya mifano katika sura tatu nilizozitaja, na kuanzia inshallah wadhi unaofuita tutaanza kuchukua sababu na makusudio ya wale waliojenga dini na waliojenga dunia, na vipi sisi nafaa tuvae mapambo yao, tuvae nguzo zao biidhnillah ta'ala. Hapa namalizia kwa kusema Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikiliza kila kauli njema na kuitekeleza inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie watu wa kheri. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuisoma Qur'ani na kuipenda. Mwenyezi Mungu atuoneshe miujiza ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu atupambe kwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu awaongoze wanaume na wanawake. Mwenyezi Mungu atupe amani na utulivu katika jamii zetu. Mwenyezi Mungu atupe usimamizi na maisha mema. Mwenyezi Mungu atupe radhi zake juu ya ardhi. Mwenyezi Mungu atuhurumie siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu atufurahishe. Mwenyezi Mungu atupe radhi zake. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuq wal-'isyan, waj'alna min ar-rashidin al-muhtadin. Amin. Ya hayyu ya qayyum, Allahumma arzuqna bihubbak wa kullu man yuhibbak wa kullu 'amalin yuqarribuna ila hubbika wa ridhak. Allahumma arzuqna fi khayrat. اللهم جنبنا المنكرات. اللهم ارزقنا حب الضعفاء والمساكين. اللهم ربنا ارزقنا بحبك وكل من يحبك وكل عمل يقربنا الى حبك ورضاك. اللهم اجعل القران ربيع قلوبنا وجلاء همومنا. اللهم اجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته اناء الليل واطراف النهار يا رب العالمين. اللهم ربنا زيننا بالقران. اللهم ربنا بارك لنا في قراءة القرآن. اللهم ربنا اجعله لنا نورا في دنيا العباد وفي برزخنا ويوم تقوم الأشهاد. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وجزاكم الله خيرا. أمين أمين يا رب العالمين. جنة الدنيا جنة الدنيا جنة الدنيا يا أمي، انتي صبحي انتي ليلي، انتي ارضي مع سمائي، انتي عطري انتي. Amin, amin, amin ya rabbil alamin. Na ndiyo tumefika mwisho wa kipindi cha hadhi ya mwanamke
Alhamis hii ya leo. Panapo majaliwa yake Ilahi Manani, insha Allah juma lijalo, siku kama ya leo ya Alhamis na wasaa kama wa leo, tukutane katika kipindi kingine cha hadhi ya mwanamke. Umekuwa nami Omar Abud kuanzia hapo hadi sasa saa 3 kamili. Nasema bye bye. تسبق كفوفك عماي لو طلبتك نور عينك قلت جاتك يا ظناي جنة الدنيا جنة الدنيا جنة الدنيا جنة الدنيا يا أمي منه غيرك ضم همي قبل ما يسمع نداي إيه أحبك إيه أحبك هذا صوتي ما صداي منه غيرك ضم